Habari za saa hizi, ndugu zangu, marafiki zangu, napenda kuwashukuru wote ambao mtakaojitolea kuja kwenye wedding yangu. Mungu awabariki sana. Sasa hivi tuko kwenye mazingira ya kujiandaa ili tuende kwenye tuingie kanisani pale, niende nikaweke pete hapa kwenye kidole. Sasa tuko hapa tunajiandaa ili kwenda challenge, asikosi watu kujiandaa, madensa nini hapa, bado tunangali tunajiandaa, na muda sio mrefu tutakuwa pale. Nashukuru sana, big up sana kwa watu wote ambao wameweza kuchangia na kunisupport kuanzia kwa kanisa. Mungu awabariki sana Amani Community Church. Pia familia yangu ya Bulambo, Mungu awabariki sana. Pia marafiki zangu wote, Mungu awabariki sana mlipotoa, Mungu awazidishie. Mungu awabariki wote. Sasa tunaenda sasa kukamilisha kile kitu ambacho mlichokichangia. Asante sana na Mungu awabariki.